waende wote. Wote namba 2. Wote namba 2 ni kwamba Kenya hii tuko katika nchi ya demokrasia. Kura ile ambayo kwa alipitia ndio Ruto ambaye kura ambayo Gachagua alipitia. Ikiwa wanataka kauli moja, kuna wale wamesema Ruto must go, majority wamesema Gachagua aende nyumbani. Tunasema Gachagua aende kwa sababu amekosa respect kwa rais wa jamhuri wa Kenya. Sisi hapa hii public participation, mimi kama mhubiri nataka kusema hivi, jambo la ukabila ni vizuri tu Gachagua yeye ako loud, lakini katika serikali yetu ukiona hata rais wetu ukiangalia parastato poti zote ni za ukabila. Sasa hatuwezi kuangalia Gachagua na tuseme etiende wa ukabila sababu yeye ako loud. Tunasema hivi, Yesu alipopata aliletewa mwanamke alikuwa ametoka kwa act, wakamwambia kwamba eti huyu mwanamke tumempata akifanya kitendo hiyo. Yesu akawaambia yule ambaye hajafanya awe wa kwanza kumrushia mawe. Mimi nasema hivi, kuna vitu vingi ambavyo vinafaa vipewe priority hapa Kenya. Saa hizi unasikia kwamba uwanja ndege imewekwa kwa mnada, unasikia kuna hii mambo ya Kenchen, unasikia NHIF wanataka eti yote ipatilishwe. Sasa vitu kama hizi wasichukue kufanya wananchi wapotelee kwa mambo ya Gachagua na hawajaweka kulenga kiini chenyewe. Wakenya oye! Wakenya oye! Viva Gen Z, viva! Viva Wakenya, viva! Viva Gen Z, viva! Tunasema kama vijana wa Kenya kwamba kuna motion, na sasa hii bunge tumedisagree nao mara mingi, lakini hata saa yenye imeharibika, a broken clock is right 2 times. Bunge is doing the right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana, nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country. Saizi pia tunataka wabunge kama wanataka kutoa Gachagua pia watusaidie na mambo ya social health, wahakikishe tunapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to ban this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Sisiku walikuwa hapo on Tuesday, tulikuwa kwa court.
We atutaki kuchoma hawa watu, nataka watupatie policies za mwananchi, si ndio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate linda mama na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo, ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, wa Kenya si wasikii Gachagua? Viva vijana, viva! Viva Gen Z, viva! Long live the Kenyan democracy, long live! Asanteni sana. Aya, Frederick Okongo, yeah, speak from here. Wa Kenya mjambo. Aya, sasa leo mimi naitwa Frederick Okango, kiongozi kutoka Nairobi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Mmejua sababu zetu za kukuja hapa leo ni kupeana maoni kuhusu huyu mtu anaitwa Gachagua. Huyu mtu anaitwa Gachagua, mimi niko na sababu tatu za kutaka aende nyumbani